Jambo la kwanza Mheshimiwa Spika ambalo nataka nilizungumze, kuna dhambi moja kubwa sana watu wanaifanya kwa sababu tu wanajua kwamba Rais Magufuli amekufa na hawezi kujitetea. Gwajima katika mahubiri yake niliyosikia aliyotoa kule kanisani, amesikika akisema toka Rais Magufuli afe mambo yamekuwa yakienda ndivyo sivyo, akiwa ananukuu jambo la chanjo ya corona. Mheshimiwa Spika, baba wa watu Rais Magufuli amefanya kazi yake, ametimiza muda wake, Mungu amemruhusu apumzike. Ametenda haki na mema mengi kwenye taifa hili. Hayati Magufuli aachwe apumzike, asihusishwe na mambo ya hovyo. Rais Magufuli alipokuwa madarakani, alichokishauri, alilishauri taifa tusiwe na haraka ya kukimbilia chanjo, lakini hakuzuia taifa likijiridhisha lisichukue chanjo. Na hii Mheshimiwa Spika imekuwa ikitumika kama kichaka, Magufuli, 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 Magufuli. Mwacheni Rais Magufuli apumzike, na mimi ninasema huko alipo kaka yangu Askofu Gwajima anisikilize, kwa sababu na mimi kama mdogo wangu Ditopila alivyosema, sio mnafiki. Nilimfuata Gwajima kwenye simu yake ya kiganjani, nikamwambia haya unayoyafanya ninakushauri unyamaze, hayana maslahi na taifa letu. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa sababu Askofu Gwajima anasema ana kanisa na anatumikia watu wa Mungu. Neno la Mungu katika Warumi 13:1 linasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, kwa watumishi wa Mungu wanaomjua Mungu vizuri, Yesu wakati anazaliwa, utawala wa Herode, palikuwa pana sensa inaendelea Yerusalemu. Yusufu na Mariamu wakiwa ni wasomi wazuri wa Biblia, wale watu wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, walikomply na agizo la Herode la serikali. Tena wakati huo Yerusalemu iko chini ya utawala wa Rumi. Wakaondoka kwenda kuhesabiwa kwa kutii mamlaka ya serikali. Na wakati huo Mheshimiwa Spika nayasema hayo, kitabu cha Mathayo 2:1 kinaonyesha namna Yesu alivyofanya msafara kwenda kutii agizo la mamlaka, tena chini ya utawala ambao tunaweza kusema kwamba walikuwa chini ya ukoloni. Lakini kama hiyo haitoshi, Luka 12:7-9 neno la Mungu linasema Mungu anajua kila idadi, yani Mungu huyu anajua idadi paka ya nywele zilizoko katika kichwa chako. Sasa kama Mungu anajua idadi ya nywele, kwa nini Mariamu hajasema kwamba Herode anatuita kwenda kuhesabiwa, Mungu anajua idadi ya nywele, wagomee mamlaka ya wakati huo? Hichi anachokifanya Gwajima ni kiburi kilichojaa kuvimba na kulewa sifa za dunia na si sifa za kumwakilisha Mungu katika madhabahu. Mheshimiwa Spika, ninayasema haya kwa sababu Askofu Gwajima ametoa tuhuma nzito sana kwa nchi. Na mimi nafikiria haya mambo, nimejiuliza maswali. Hivi ni kweli jeshi la polisi hawaoni criminality iliyopo kwa statement za Gwajima? Hivi kweli jeshi letu la polisi halioni hatari ya kauli za Gwajima kwamba zinaweza zikasababisha hata serikali ikapinduliwa, kwamba rais ameamua kuuza watu wake? Mimi nimejiuliza maswali, Mheshimiwa Spika, nimekosa majibu. Jambo ninalotaka kulisema, Askofu Gwajima yuko hapa jirani na ninajua watu watampelekea clip na izimfikie, kwa sababu tabia ya unafiki msabato mimi sijawahi kufundishwa. Mheshimiwa Spika, nimefundishwa kuita nyeusi nyeusi, kuita nyekundu nyekundu. Kitendo alichokifanya Askofu Gwajima, jambo la kwanza, kwa mujibu wa uchambuzi wangu, Askofu Gwajima alidhamiria kuichonganisha serikali ya Mama Samia Suluhu na wananchi, ili watu waache kuwa na imani na serikali. Kitendo cha Askofu Gwajima kujitokeza hadharani na kuwaambia Watanzania kwamba chanjo hii mnayokwenda kuchanjwa haijafanywa utafiti, chanjo hii mkiitumia italeta madhara, hilo jambo ni severe big if not huge insubordination kwa mamlaka za nchi. Na Mheshimiwa Spika, mimi nasema naungana na Mariam Ditopile, adhabu zitakazotolewa kwa Askofu Gwajima kwa hili zisiishie hapo.
hata huyu alimamdea aliyekuwa mbunge wa Kawe hajawahi kutufanyia vitimbi vya namna hii anavyofanywa askofu Gwajima. Hili jambo mheshimiwa speaker nataka niseme kwa dhati kabisa limetufedhehesha, na mimi nilikuwa nashangaa sana kwa nini chama changu paka leo wamekaa kimya hawajachukua hatua. Mwanachama anafikia stage ya kufanya haya mambo mazito paka speaker unaamua kumuita chama cha mapinduzi kile tunachokijua. What is wrong with my party? Kuna shida gani mheshimiwa speaker? Jambo hili ni kutaka kukwamisha mipango. Mbona hivi nilikuwa najiuliza, kuna amesema kirumbe ngenda. Rais Magufuli kama Mungu angekuwa amemtunza hai mpaka leo, Gwajima angeweza kufungua mdomo wake na kuleta hizi chokochoko? Na mheshimiwa speaker mimi nakwambia wabunge tuko hapa. Kama kuna mbunge anafikiria kwamba atatumia forum kwa sababu tu hakupendezwa na Rais Samia kuwa madarakani, wallahi nakwambia tutadili naye. Sisi tutadili naye. Mheshimiwa speaker nataka nikwambie kama kuna mtu alikuwa anategemea kupata mamlaka serikalini, imetokea bahati mbaya wote hatuwezi kuwa mawaziri, walioko mawaziri ukaanza kuwachokonoa, wallahi nakwambia tutadili na wewe. Mheshimiwa speaker ninasema ikitokea mmoja wetu anataka kujenga umaarufu binafsi badala ya umaarufu wa taasisi na kulinda mifumo ya taifa letu, mheshimiwa speaker nakwambia kabla hawajaja kwako tutatuangana makonde huko, tuweke heshima. Mheshimiwa speaker nimalize kwa kusema pamoja na kwamba mimi naunga mkono maazimio yote ya bunge yote, nimemshauri rafiki yangu Jerry Sla kwa dhati ya moyo wangu, ninalisema moja ya marafiki zangu wa karibu sana Jerry Sla, na hata tukio lilipotokea nilimwandikia ujumbe, anajua, zaidi ya mara tatu, na ninalisema kutoka kwenye from the bottom of my heart, tusiposimama kushauriana kwa lengo la kuelekezana, sisi bado vijana, nina imani Jerry atakutafuta mheshimiwa speaker, nina imani atakutafuta kwa wakati wake, pamoja na kwamba amechelewa, nina imani atakuja speaker. Akija baada ya haya wewe mpokee kama baba, akiomba radhi mpokee, kwa sababu ninajua mheshimiwa speaker wakati mwingine kuna mambo yanatokea hapa mtu unashindwa kuelewa huyu ninayemjua, unajiuliza maswali. Lakini mheshimiwa speaker, baada ya kusema hayo, mimi binafsi nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa namna ambavyo umesimama kulinda heshima ya muhimili huu. Ukiacha muhimili huu udharauliwe, hata huko nje heshima yetu sisi wabunge haitaonekana. Mheshimiwa speaker, baada ya kusema maneno haya, ninataka nimtie moyo rais wetu aliyeko madarakani asije akadanganywa na mtu. Hatuwezi wote kuwa mawaziri. Mawaziri walioko tuwaheshimu, tuwaunge mkono. Hatuwezi wote kuwa mawaziri. Ikitokea hatujapata nafasi, tusiwe chanzo cha kuanza kulidhalilisha baraza la mawaziri na kumdhalilisha rais. Mimi nakwambia Rais Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa speaker, nguvu yake kwa umma ni kubwa, wananchi wanampenda. Haijawahi kutokea katika historia ya taifa fedha zinapelekwa kwa wananchi kwa kiwango hichi anachofanya Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ninaomba jambo moja, Mungu aendelee kulibariki taifa letu, Mungu aendelee kuulinda umoja na mshikamano wa taifa letu, Mungu amlinde rais wetu na mihimili yake yetu mitatu ukiwemo wewe speaker. Wasalamu alaikum. Ninaomba kutoa hoja na kuunga mkono hoja.